Bajuni TV, chaneli ava Bajuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sisi kama Bajuni TV, tumekuja kuzunguka kuwatafuta wazee wa kibajuni, mabarobaro wa kibajuni, kuwauliza maswali machache ambayo kwamba yanahusiana na jamii yetu ya kibajuni. Je, uko tayari kujibu haya maswali ambayo kwamba tutakuuliza? Uko tayari kujibu kwa sababu nina haki kujibu. Kwanza yeye ni fupi tu fursa ya kwanza pengine sisi hilo swali utakalokuuliza, lakini ni tanbihi munasaba. Wengine mmesikia nikiarifishwa mimi kama niliowahi kugombea kitu salamu, ikaelezwa kwamba mimi upande ni sharifu wa riadha na upande ni kijoho. Mimi sina ujoho kabisa. Mimi upande wangu wa ujumba zangu, upande wa mamangu ni washela kalisi na lamuhi washela walotoka Takwa wakaburia shela ya Malindi, ndio mwanzo kubuni miongoni mwa upande walokuni na Malindi. Na bibi yangu mzaa nyanyangu ni kurihi wa Mwalimu. Sasa ukisikia Mwalimu palipopote Bajunini, basi imefungamana na sikina mianga Mwalimu unaitwa Mwalimu. Kwa hivyo nyanyangu, nyanyake mamangu, mamangu ni Hajia Wasefu. Hajia Wasefu nyanyangu, mamangu ni Mwanamshirili, alizaliwa na Hajia Wasefu. Hajia Wasefu amezaliwa na Kurihi wa Mwalimu. Sasa nina haki kujibu lolote juu ya Bajuni, siko kimaoni. Wabajuni wamefungua umoja wao wakitaka kujikomboa wao kama Wabajuni, umoja wa Wabajuni. Je, swali la kwanza, unaufahamu umoja wa Wabajuni? Naufahamu uzuri sana, nimekuwa nikifuata mambo yanavyoendelea, uzungumzo ulikuwa ukiendelea mpaka kutawazwa asharifu ule kwa mkutano wa Bajuni. Na kitu ambacho sijui kama naweza kujibu kabisa, ni jambo la maana kabisa. Wana haki Bajuni kujenga umoja, na umoja hauwi mpaka uwe na uongozi, na uongozi wa kukaguliwa ndio uongozi wa sawa, ndio uongozi wa haki, ndio uongozi wa kuheshimika. Je, huyu sultani wetu, kiongozi wetu kama sharifu, unamkubali wewe kama wewe kuwa yeye anafaa kuwa kiongozi wetu kwa Wabajuni, na rai gani kumkubali au unamkubali? Mpaka sasa sina sababu ya kutokubali. Kwanza naheshimu uamuzi wa wale waliomchagua, na miongoni mwao nimeona kuna watu ambao mara kwa mara huja kushauriana juu ya masala ya maendeleo ya Lamu na Ubajuni. Mimi naheshimalizi, lakini nawasili yangu wetu ndoriaza, kuna watu kama Mahamadu bwana wakikosi kushauriana mara kwa mara, mambo yote yanaendelea yaliyofungamana na Ubajuni, haki za Ubajuni, mashamba yao, ardhi zao, mambo ya vitambulisho huyu hati nipate habari na kichukua maoni kwake. Kwa hivyo maadhali imetanguliwa na watu, sina sababu mimi kutomkubali. Na una salamu gani kwa wale ambao kwamba wanaupinga uongozi huo? Kwa sababu kuna watu baadhi tunawauliza kama tunavyokuuliza wewe kuhusu hilo, wakakataa, wakasema sisi hatutaki kuwa na kiongozi sultani maslahi atakuwa na mbele maslahi yake. Wanapinga watu wengi. Je, una salamu gani kwa wale ambao kwamba wanaipinga jambo kama hili? Upinzani huo si tofauti na upinzani mwingine wote ambao hukabili anayechaguliwa. Kwanza kuulize kwa demokrasia ambayo tumeshaizoea sisi sasa hapa, ni ile kwamba watu wengi wengi wakiamua kwa matokeo fulani, basi hatuna budi nao, hatuna budi nayo ile aliyochaguliwa. Kwa hivyo madhali imechaguliwa na watu wengi, kwamba aweza au hawezi, afao afae, ni sawa kwa nafasi kuongoza. Na bila shaka ufalme wenyewe akwake mamlaka kwa sababu ya mwee atakana kuna baraza lake la kumfanya na kumshauri, na ikiwa kushauriwa sawasawa kwa makosa wale washauri wake, na ikiwa atashauriwa na tukwake, basi hapo ndio atakuwa afae. Una salamu gani kwa Mbajuni aliyoko Mombasa, Nairobi, huko nje ya nchi ambao hayuko Bajunini, kuhusu hili jambo la kuwa sisi kama Bajuni tuna umoja wetu na kiongozi wetu? Unawapa salamu gani wasiokuwa huku karibu kwetu sisi wa Bajuni? Masala ya umoja wa Bajuni na mtawala wa Bajuni ni masala mawili mbali. Umoja hatuna budi tutafute umoja, Bajuni, Waswahili, Wafani, hatuna budi kutafuta umoja kwa namna yote,
hilo la kuwa na kiongozi unaloitwa sultani au mfalme au mheshimiwa au mtawala au kitu lafuatia baadaye. Umoja ni kitu lazima tukubali, na tukitokuwa na umoja hatutatukana. Unajua matatizo yote tulionao tukiwa pwani, wa Mijikenda, wa Bajuni, wa Swahili, yote yatokana na kwamba hatuna umoja, kila mmoja ni kiongozi. Na tujue yale ambayo yako, tunaangalia masala ya vitambulisho. Masala ya vitambulisho.